Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza anasema nitengeni Paulo na Barnaba, kwenye ule mstari wa pili, kwa ile kazi niliyowaitia. Mara nyingi Yesu akitaka umfanyie ile kazi ambayo alikuitia kufanya, huwa anakutenga na kundi fulani ya watu, na hata ukijaribu ujirudishe tena kwao, wale watu watakukataa. Na najua kuna watu wananielewa leo hii. Wakati ule ulipoanza kusoma neno, wakati ule ulipokuwa muombaji sana, wakati ule ulipoanza kuhubiri neno, ulipoanza kufanya kazi ya Mungu ambao uliitiwa kufanya hapa duniani, kuna watu wa familia ambao hawakukuelewa. Kuna watu ambao mlikuwa marafiki, mlikuwa ndugu. Kuna watu ambao walikuwa hawana shida na wewe, lakini baada ya kuwa umetengwa ukaanza kufanya ile kazi ambayo Mungu alikuitia, wale watu wakaanza kuwa maadui zako. Baada ya kuwa umetengwa na Mungu kwa ajili ya assignment fulani, ukirudi ama ukatoka kwenye ile nafasi yako, ujue kwamba ni bila shaka utapata shida. Yona alikuwa ametumwa ili kwenda Ninawi kuhubiri Injili, lakini akaamua aende Tarshishi. Maandiko yanasema kwamba alipokuwa kwenye merikebu anasafiri, ile merikebu ikapata shida kubwa sana. Kuna watu leo hii wako kwenye kanisa, na ile kanisa iko na shida kubwa sana. Ile kanisa haina utulivu, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ako kwenye kanisa pale anafanya kazi ambayo sio yake. Anafaa kuondoshwa ili aende akahubiri Injili. Anafaa kutolewa kwenye ile kanisa ili akaende kufanya ile kazi ambayo Mungu alimuitia kufanya. Lakini unaendelea kumshikilia, ukiendelea kumshikilia yule mtu wakati ule Mungu anataka atengwe, Mungu anataka atolewe, aende akafanya ile kazi Mungu alimuitia kufanya, ujue kwamba merikebu, kanisa, kazi, biashara, hiyo kampuni inaweza ikawa na shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa wanafunga na kuomba, walipokuwa wanafanya ibada, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili, maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu akasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa sababu ile kazi niliyowaitia. Usimshikilie mtu ambaye Roho Mtakatifu anataka atengwe. Usimsaidie mtu ambaye Roho Mtakatifu anataka huyu mtu apitie kwenye maandalizi fulani. Wajua kuna wakati Mungu akianza kumwandaa mtu inakaa ni kama mateso. Anakutenganisha na pesa, anakutenganisha na marafiki, anakutenganisha na afya, anakutenganisha na watu ambao uliwategemea. Wakati ule umetenganishwa na afya yako, ukatenganishwa na marafiki, watu wengi wakiangalia wanaona ni kana kwamba kuna vile unateseka. Na hata wengine wanaanza kukubeba wakaenda wakakupeleka mjini, wakakupeleka kwenye nyumba yao ili wakusaidie uache kuteseka. Ukashangaa kwamba ukimchukua huyu mtu umsaidie ndio shida inaongezeka, kwa sababu Mungu anataka huyu mtu atengwe. Mungu anataka huyu mtu atolewe katikati ya kundi la watu fulani, ili kwamba Mungu amfanyie maandalizi fulani, ili kwamba huyu mtu Mungu akapate kumtumia kwa kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Yesu wakati ule alikuwa anakaa na wazazi wake, akiwa anasaidia baba yake ile kazi ya ukapenda. Walikuwa anakaa vizuri tu mpaka ile siku ambayo ilifika sasa, ndugu zake, mama yake akaenda akasema nendeni mkaniitie Yesu. Wakati ule Yesu alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anafanya kazi ambayo alikuwa ameitiwa na baba yake kufanya hapa duniani. Yesu akapokea ujumbe ya kwamba ndugu zako wanakuita. Yesu akasema ndugu zangu ni wale ambao wanasikia neno langu na kulitii. Kwa nini Yesu anawakana ndugu zake wakati ule hao ni ndugu wa kuzaliwa pamoja? Wakati ule huyu ni mama yake. Kwa nini anawakana? Kwa sababu tayari alikuwa ametengwa kwa sababu ya assignment fulani. Ukitengwa ukapelekwa kwenye assignment fulani, hata marafiki ambao unaishi nao wanabadilikanga. Yesu anasema sasa, ndugu zangu sio hao wa damu ambao unawajua, lakini ndugu zangu ni wale ambao wanasikia neno langu, wanaosikia neno la Bwana na wakalitii. Anasema ndugu zangu kutoka wakati ule ambao nilianza assignment ya kumfanyia Mungu kazi, ndugu zangu walibadilika, wakawa sio hao mnawajua, ni wengine tofauti. Ndio maana unashangaa kwamba ulikuwa unaishi na ndugu yako vizuri, lakini wakati ule ulipoanza kufanya kazi ya Bwana, ulipoanza kuwa mwanabiashara ambayo hiyo biashara Mungu alikupea, hiyo kazi Mungu ndiye alikupea, ndio wakati ambao
watu uliokuwa marafiki nao, watu ambao mlikuwa mnakaa kijiweni nao, umetulia tu, ndio walianza kukuinukia, wakaanza kusema uko na majini, wakaanza kusema kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kwenye kutengwa ama baada ya kuwa umetengwa, ujue kwamba sio kipindi cha kufurahia. Ni wakati mwingine ambapo ukiangalia unaona kwamba ni kama Mungu anakutesa, lakini Mungu anakutenganga ili kwamba akuunganishe na kundi lingine ambao mtafanikisha kile ambacho alikuitia kufanya hapa duniani. Akamtenga Paulo akamuunganisha na Barnaba ili wafanye assignment fulani. Yesu akatenganishwa na ndugu zake akaunganishwa na watu wanaosikia neno la Bwana. Ndio maana anasema ndugu zangu ni wale ambao wanasikia neno langu na kulitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea hivyo kwa sababu kuna watu ambao wakati ule ambapo walimwambia Mungu, naomba unitumie, hawakuelewa hiyo neno inamaanisha nini. Waliposema kwamba Mungu, naomba unitengeneze, hawakuelewa walikuwa naomba nini. Ndio maana Mungu ndio akutengeneze, ndio akutumie kwenye kazi yake. Amekutenga na watu fulani, akakuunganisha na kundi la watu fulani ambao wale watu ukiangalia hujazoea kukaa nao, umezoea kukaa na wale ulikuwa nao huko nyuma kidogo. Hapo ikatokea changamoto. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili. Nitengeni Paulo na Barnaba kwa sababu ya kazi niliyowaitia. Si eti kwamba Paulo na Barnaba wakiwa kanisani pale Antiokia hawakuwa wanafanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi, lakini walikuwa wanafanya kazi ile ambayo sio Mungu alikuwa amewaitia kuifanya. Walikuwa wanafanya kitu kingine tofauti. Paulo alikuwa ameitwa kwa mataifa ili kuhubiria mataifa, lakini alikuwa anakaa kanisani. Alikuwa amezidi kukaa kanisani. Ndio maana utaona kwamba hakuwa na shine, hakuwa anaendelea vizuri vile, hakuwa anajulikana vizuri. Lakini alipotoka kwa mataifa ndio unaona kwamba Paulo anaanza kujulikana zaidi. Hauwezi ukajulikana ukafanikiwa kama hujaingia kwenye ile assignment ambayo Yesu alikuweka, kama hujaingia kwenye ile line ambayo Yesu angekutaka uingie pale. Lakini kuingia kwenye hiyo assignment lazima utengwe. Utatengwa na watu fulani. Kuna kikundi cha watu fulani ambao utatenganishwa nao. Kuna utajiri ambao utatenganishwa nao. Kuna watu ambao uliwazoea, uliwapenda, utatenganishwa nao. Na hicho kipindi hakipendezi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanatafsiri ni kama ni mateso, ni kama Mungu amekuacha, lakini sio hivyo. Kisoma kwenye kile kitabu cha Galatia mlango wa 2 mstari wa 9. Maandiko yasema ya kwamba tena walipojua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana walitupa mkono wa ushirika kwenda kwa mataifa, wao wakaenda kwa watu wa tohara. Baada ya kuwa Petro, Yohana na Yakobo wakajua kwamba Paulo ameitwa kwa sababu ya mataifa, ahubirie mataifa, maandiko yasema ya kwamba wakampea Paulo mkono wa ushirika. Watu hawaja kupea mkono wa ushirika kwa sababu haujatangaza msimamo wako. Watu hawaja kusaidia kwenye kile ambacho unakifanya kwa sababu bado haujakijua, ama haujatengwa, ama ulikataa kutengwa ukaingia kwenye ile nafasi yako ambayo Yesu alikuitia kufanya hapa duniani. Na sasa nataka uangalie hapa. Kama Paulo angetengwa lakini aendelee kukaa pale kanisani ama aendelee kuhubiria Wayahudi, ina maana kwamba angepata shida kubwa sana. Na hata kati ya shida ambazo Paulo alikuwa nazo, alipata shida wakati ule ambao alikuwa anatoka kwa mataifa kuhubiria na ghafla anarudi kwa Wayahudi. Akirudi kwa Wayahudi alikuwa anapigwa sana, kwa sababu alikuwa anafanya ile kazi ambayo sio ile alikuwa ameitiwa kufanya. Alikuwa ameitwa kwa mataifa. Sasa wakati ule alikuwa anaona akina Kefa, akina Petro wakiwa wanahubiria mataifa, wakiwa wanahubiria Wayahudi, na Wayahudi wanaelewa kwa urahisi kwa sababu Wayahudi walikuwa na misingi. Alikuwa wakati mwingine Paulo anatamani arudi ahubirie Wayahudi, lakini akifika kule alikuwa anapigwa kiasi kwamba anauawa. Akirudi kwa mataifa mambo yako fresh tu, yako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata shida kubwa sana na uwezi ukang'aa wakati ule ambapo haujaingia kwenye position, kwenye ile nafasi ambao Mungu alikuitia kuifanya, ile kazi ambao Mungu alikuitia kufanya hapa duniani. Kama hautaifanya, ujue kwamba utakaa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha kuhusiana na uchawi ambao unaleta ugomvi, kupotoshwa na kugombana.
Utakuja kuelewa huko mbele tu tukiendelea.